You? Wewe, why are you touching my husband? He's my friend. Huh? Ebu rudi zako ghetto. Hey, toka, toka, inuka, inuka. Toka, chana na bwana. Toka hapa. No. Chana na bwana. No. Tuseme beke end up na junior. Aezi. Mm-mm, tuseme. Useme na nani? Hanipendi. Najua nipendi. Mwambie na mpenda. Najua nipendi. Guok. Do you like my boots? Tuseme Raila kishikwa leo. Hawezi. Tuseme. Useme na nani? Team Becky, vote for my daughter in love, Trisha Khalid. Link is on her bio. Thanks, mama. Hi, guys. Vote for Trisha. Alicia was nominated for Pulse Influencer Awards. Yes, please vote for her, maze. Tushinde kitu. Team Becky. Sindio? Yo, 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 mambo vipi. Vote for Team Becky. Link on Trisha's bio, jamani. Ah, beautiful ladies. Pige kula, jamani.